mdau wa Crown Media, mimi ni Alchama, na leo bwana tumepata nafasi kupiga story na Kayumba. Hapa sitaki kumzungumzia Kayumba wa BSS kwa sababu tutazungumza vitu vingi, lakini namzungumzia Kayumba ambaye ameachia albamu yake hivi karibuni. Lakini leo pia tulikuwa naye hapa mjengoni, kuna mambo kadhaa ambayo nataka kuzungumza naye, aniambie yeye binafsi kwa mtazamo wake anaonaje. Kayumba, mambo vipi? Bwana poa, vipi mzee? Mwaka huu tumekuwa na tuzo, licha zimekuja na maneno MTN mara huyu yumo, lakini katika kupigapiga jaramba langu pale sijaliona jina la Kayumba. Kwa nini haupo kwenye tuzo? Hujapata nafasi ya kusubmit kazi yako, ama haujifeel special kama baadhi ya wasanii ambao wanajiona kwamba hawahitaji kuwa kwenye tuzo hizo, au ni nini? Kwa nini Kayumba hatujamuona katika vipengele kadhaa vya tuzo hizi? Sijajua, ila mimi niliona mwaka huu ni submit. Kwa sababu mwaka jana nilisubmit nyimbo zangu, lakini nikaja kuona ameshinda producer bora wa Bongo Flava, nyimbo yangu ya bomba, mimi sipo kwenye kategoria yoyote. Kwa hiyo nikaona it makes sense. Mimi kwanza nitulie kwanza niangalie itakavyokuwa, sawa labda nitaingiza. Uzuri mimi na nyimbo nyingi sana na watu wengi wanazipenda na zinafanya vizuri. Nafikiri hata wenyewe wanaoandaa wanazijua, wengi wanazimba. Wakati Alikiba ametoka Yanga amekuja Simba kuwa mtu namba moja pale, watu kwenye sasa imewezaje kutoka huko nda huku, afu Alikiba akamwambia ni bora zaidi kuwa sehemu ambapo wewe unaishi ni special, kutakufanya uwe sehemu huru zaidi. Nataka nijue Kayumba, baadhi ya wasanii wakubwa wao kutoku feel special na kutokuona kwamba yani mimi michongo ya tuzo kama si deserve kuwa hapa, wakiwa kama wao ni ma legend ama wasanii wakubwa ma icons, wasanii wachanga ambao wanakuwa watakuwa na uona ukubwa wa tuzo kama jinsi ambavyo watu wengine wamekuwa wakiupokea? Mimi ningeshauri kama kaka zetu ambao ni wakubwa katika game, wanajulikana, wange support hichi kitu, kwa sababu tunategemea. Mimi sitamani hichi kitu kisiwepo kabisa Tanzania, kwa sababu kinavyokuwepo ndo kinaleta chachu ya Bongo Flava. Watu wanazidi kufanya vizuri, muziki pia unazidi kufanyika muziki mzuri. So muziki tu, muziki mzuri. Yeah, so mimi ningependa viongozi wetu ambao wapo katika game wakubwa wange support hili swala. Hata kina Wana FA huko wote kina kaka Alikiba, kina Diamond, wote yani wa support. Japokuwa kwa sasa hivi kuna watu wanaona kuna vipengele vipo sawa, kwa upande wangu mimi naona kama kuna vipengele vipo sawa, lakini kama taratibu tukiendelea kulisupport naweza ikaja kukaa sawa na wao wenyewe wakaelewa, kila kitu kitakuwa sawa. Nilikaa na mmoja wa wadau wa muziki wakasema kwamba yani asilimia kubwa wa wasanii ambao wakitokaga kule ya moto kwa mkubwa Fela wakitoaga ngoma zinakuwa kali sana. Hiyo nikaja kujithibitishia Mbosso alipotoa albamu yake. Lakini pia ngoma albamu ya Fine Tape ya kwako ilifanya vizuri zaidi. Sijaona zile purukushani, labda ulifanya kiki kabla au labda kuna mastunt uliandaa, ma video, matua, sijui nini. Lakini we binafsi unayaonaje mapokeo ya albamu yako? Mapokeo mimi albamu yangu ilikuwa ni mazuri tu. Na nilitambulisha pia nililaunch na watu walikuja, wasanii wengi tofauti tofauti walijitokeza wakaja kunisupport, lakini pia albamu pia imefanya vizuri, kini pia hata namba zake ukiangalia katika social media uwezi kusema hii albamu ijafanya vizuri. So kina nafasi yake imefika, lakini tunaendelea kupush. Unajua albamu ni nyimbo nyingi sana, haziwezi zote zikahiti kwa pamoja. Kwa hiyo taratibu tunaendelea kupush zingine, zijatoa video, tunaendelea kutoa video, itafika katika malengo yetu. Wasanii wengi wa kibongo wamekuwa wanafuata mkumbo, tunasema kama vile ndege, yani upepo ukija wao wanaenda huko, upepo ukija wao wanaenda huko. Ilipokuja mapiano, zilipokuja kwanza singeli, hata msanii wa Bongo Flava kama akitoa kingoma lakini kuna kisingeli unakisikia, unaelewa? Kama mwishoni kinachanganya, umeelewa? Alafu ikaja issue mapiano, hata ambao tulikuwa watu wategemei wakaja katoa mapiano, zimekuja kompa sasa hivi vitu fulani hivi vinaenda vingi Kayumba. Alafu miongoni mwa kitu ambacho kilimfanya Kayumba akajulikana zaidi ni alipoimba nyimbo Fali Associate. Huko pia kuna ukompa fulani. Kayumba, nataka nijue, nisubirie kompa hivi karibuni utaleta hapa Crown ama hauna mpango na kompa? Mimi nitatoa Bongo Flava. Hiyo Bongo Flava, hiyo Bongo Flava imejigia katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo nita
toa Bongo Flava. Kama kuna uhitajiko wa kutoa kompa nitatoa. Litalia. Litalia kompa. Asante sana. Bwana nilikuwa na Kayumba leo nilifika hapa studio za Crown na mimi na Chama nyuma kamera niko na mwanangu kabisa wa damu Claudio. Hakuna lingine la ziada. Huu ni Kayumba. Bwana lolote kwa ajili ya mashabiki zako. Bwana usichoke kuangalia Crown FM. Crown.